Na Maluta Lala na Fikiri Ulu wanasema kwanza kabla tu usalimie, upate kauli kuhusiana na orodha ya wateule. Maanake ni kama amekuona unaifuatilia, unatikisa kichwa, unatabasamu. Wazungumzaje kuhusu orodha? Kumbuka kwamba ilitolewa mara kwanza IEBC wakairudisha. Asante, asante sana Mwana Hassan Rashid, asanteni sana kwa mwaliko. Kwanza hamna lilobadilika, nguo ndizo zimebadilishwa kidogo tu pale. Ukweli ni kwamba wengi wa ambao huteuliwa kwa ajili ya hizi nafasi ni wale ambao wako na ushirika wa ukaribu sana ama ukuruba na wenye vyama. Kumbuka kwamba vyama katika taifa hili vina wenyewe alivyosema hayati Mzee Moi, na iwapo mwenye chama kesha amua ni fulani, kwa vivyote vile lazima uwe unafikiana na matarajio na hulka ambazo wanahitaji. Kwa hivyo ambacho kimebadilishwa pale ni majina tu, lakini cha msingi ni kwamba wameandama ukuruba. Na wakati mwingine katika vyama vingine tumeona ni jamii ambayo inakaribiana na wenye vyama. Kwa hivyo hamna kubwa lilobadilika. Si kwamba sasa haki na usawa vimekuweko, ila wamebadilisha tu nafasi kuweza kukwepa lile shoka la IEBC kwa moja. Na hii inamaanisha nini kikuleta Professor Ezron Mugambi? Kwa sababu ukiangalia kuna utaratibu na unaoeleza ni kina nani wanaostahili kuwa wagombea wateule. Na orodha hii ambayo Talala ameiangalia na pia na Firu meweza kupata kwa karibu kuipitia, anasema bado haijakidhi vile vigezo vinavyohitajika. Irudishwe tena ama tukubali yeshi. Nafikiri asante sana mwanzo, ni fahari yangu kila wakati kufika hapa ili tuweze kujadiliana masuala ambayo ni muhimu katika taifa letu. Nafikiri kwamba jambo moja ambalo lilikuwa muhimu sana Rashid katika orodha hii ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya kijinsia. Kumbuka katika awamu ya bunge hili ambalo lina malizia kazi yake, tatizo la jinsia lilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu aliyekuwa jaji mkuu ndugu Maraga aliwahi kumpa ushauri Rais Kenyatta kuvunjilia mbali bunge kwa sababu ya masuala ya kijinsia, kwamba halijafuata, alikuwa limefuata sheria na katiba ilivyohitajika. Hii orodha iliyotolewa ilikuwa na tatizo kubwa la kwanza na matatizo mengine, lakini la kwanza zaidi lilikuwa kuhusiana na masuala ya kijinsia. Hata hivyo, anavyosema ndugu Lutalala hapa, ni kweli kwamba ingawa inaonekana imepigiwa msasa ikarabatiwa kwa namna fulani, bado masuala ni yale yale, kwamba wale ambao wana ukuruba, wale ambao wana uhusiano na wale wenye vyama au wanaosimamia vyama, ndio ambao tunaona kwamba ndio ambao wameorodheshwa tena. Baadhi yao kwa hakika ni wafanyikazi wa serikali kwa sasa. Nimemuona pale JB Kilimo ambaye ni Chief Administrative Secretary, nimeona wengine ambao tayari wako serikalini kwa sasa, lakini sasa umeorodheshwa tena kwenye uteuzi. Baadhi yao ni wabunge kwa sasa. Nimemuona Sabina Chege, kuna mbunge wa Kajiado Mashariki, na wabunge wengine tayari wapo pale. Kwa hiyo inamaanisha kwamba vyama hivi na siasa za Kenya bado zinahusiana na watu binafsi na uzito wao katika siasa, na wala sio mshikamano na haiba na kushikilia Kenya nzima kama inavyohitajika. Naam, kuna swali ambalo labda ukiangalia katika orodha inayotolewa kwamba ni sura ambazo sio ngeni, ni majina ambayo sio mageni, ima yapo kwa chama, yapo uongozini, kuna baadhi ima wamejitoa katika kinyang'anyiro, kuna wengine wapo kinyang'anyironi lakini kuna ushindani mkali. Je, ni malipo yanatolewa kwa sababu ya mtu kujiondoa ama ni kumwambia asante ulitusikiza ukaondoka, lakini hii ndio takrima yako? Luchetu. Nashukuru, asante kwa nafasi hii. Kakangu, ukumbuke kwamba katika siasa zetu za Kenya tumeona kwamba vyama viko na wenyewe vile daktari aliposema. Na kuna wale ambao wameonekana wakishabikia chama zaidi ama wakitumia rasilimali zao zaidi, ama kuna jukumu fulani ambazo wameweza kutekeleza ambapo ni vyema kuwaridhisha kwa kuwapatia nafasi kama hiyo. Na inakuwa ni vigumu hata wakati tunajaribu kuchangia kwamba ni sheria itatumika, wao watabadilisha tili kukwepa sheria na kuhakikisha kwamba watu ambao wako na uhusiano wa karibu na wao wanaweza kufaidika. Na kumbuka wengine wetu hatujaweza kutilia maanani masuala kama haya, ni wale ambao wanacheza siasa na wanaelewa inji vile wanavyoweza kubaki kwa nafasi fulani.
Na ndio hivyo inakuwa vigumu hata sisi tunapangalia ile orodha tunaweza ridhika kiasi fulani kwamba wameweza kuangalia swala ya jinsia na vijana hapa na pale na walemavu wako pale, lakini ukumbuke wenye vyama ndio wale wameamua, kumaanisha wale wanaoletwa hapa wako na nafasi fulani kucheza siasa kuhakikisha kwamba chama kinafaulu kwa njia fulani ama wametumia rasilimali zao, na ni vizuri uweze kuwapa mkono kusema kwamba njoo kwa sababu umetumia rasilimali zako utaweza kufaidika kwa njia moja ama nyingine. Na kwa hiyo kama nilivyomsoma daktari hapo Luchero anasema kwamba hawa waliopo wengi wao ni wale ambao wametokwa jasho kwa njia moja ama nyingine kukijenga na kuimarisha chama na safari ya kuelekea katika uchaguzi mkuu. Na ikiwa hali ni hiyo, anayetutizama ambaye ni mpiga kura ambaye anahisi kwamba hata labda pengine anastahili ama kuna mtu anastahili zaidi kuteuliwa, nguvu zake ni zipi? Kipi anaweza fanya kufikia sasa? Na nyote mnacheka ni kama je hamna chochote cha kufanyika. Ajio Rashid wangeweza unifurahisha sana. Mombasa ni Kenya, sivyo? Pwani ni Kenya. Haya yote yanafika pwani unayojua. Wajua kakaangu amesema vizuri sana, nafikiri wewe ndio umemnukuu kwamba umetoka jasho. Baadhi ya wale ambao wameteuliwa umetoka jasho. Wajua jasho ni aina nyingi. Kuna wale kweli umetoka jasho kwa kuinua kazi, kuna wale ambao umetoka jasho kwa aina nyingine kwa lugha na nadharia tofauti. Wajua nishasema mara nyingi hapa na narudia kwamba japo wanasiasa wako na dosari katika nchi, sisi wananchi pia tuko na dosari. Na dosari yetu ni kwamba hatumshiki mwanasiasa tukamkaba koo, tukasema kwamba juzi ulituambia hili, ukatuambia kwamba sura ya sita katiba yasema kwamba maadili lazima yafuatiliwe. Katiba katika ibara ya kumi kuna baadhi ya itikadi na baadhi ya maadili ambayo ni ya kitaifa, mbona huja yafuatilia? Wakati huu hatukupi ngo, raia hatufanyi hivyo. Nimepata fursa inshallah kuwa karibu sana na baadhi ya hivi vyama na hata nikashiriki katika kutunga baadhi ya hizi sheria ambazo ni za vyama katika vyama mbalimbali. Na ukweli ni kwamba vyama hivi vina sheria nzuri sana za ndani. Na afisi ya msimamizi wa vyama imefanya kazi nzuri sana wakati huu kuhakikisha kwamba kila chama kina sheria za ndani ambazo zinaafikiana na kuiana na maadili ya kitaifa katika ibara ya kumi, national values, na katika sura ya sita ambayo pia ni inahusu maadili. Shida sisi wote na wanasiasa tumekatwa kutoka nguo moja. Hamna tofauti. Vigezo ambavyo raia watakavyotumia tarehe 9 tukifika si tofauti na vile ambavyo wametumia. Wachache sana wewe daktari hapa, profesa hapa ambao tunaona zaidi, kurunzi yetu inamulika zaidi. Lakini ukweli ni kwamba asilimia kubwa ya raia wamezoea kusema haidhuru, tungoje kesho. Kwa hivyo hata tukifika tarehe 9 usistajabia atakayokuja. Na juzi nimekuwa ni mwenye kuchaka sana wakati tumekuwa na mjadala wa marais, rais mheshimiwa William Ruto na mheshimiwa Raila Odinga ambaye alidinda na wengine. Ni kiasi gani ambacho katika yale mazungumzo au katika ule mjadala ambao hauko mjadala, ilikuwa sasa ni mahojiano tu ya moja kwa moja, ni kiasi gani ya yale ambayo wanasiasa wanayazungumzia kama manifesto ambayo yanafanya raia wapigie kura? Machache sana. Kigezo cha kwanza ni kwamba huyu bwana, huyu mama ni kutoka mbari gani? Ni kutoka kabila gani? Kwanza. Tukisha kusanyika katika mbari, tukakusanyika katika kabila, sasa tuzungumze wewe uko na ngapi? Uko na ngapi? Kwa hivyo la muhimu ni kwamba japo sisi hapa katika tathmini yetu tunaona kwamba vyama havikutii mengi ambayo tunatarajia, ukweli ni kwamba itaathiri vidogo sana kwa uchache sana yale ambayo yatafanyika tarehe 9. Maana vigezo vyao tofauti. Kwa kufupi unasema kwamba kwa mpiga kura kwa hivi sasa hataki kujua kama ameteuliwa nani, ameteuliwa nani, anasubiri afanye maamuzi yake na asonge mbele. Je, kuna swali moja mmoja atauliza labda anatazama anasema tushaona watu ambao amejipata katika orodha ya mbunge mteule, labda seneta mteule, na akayafanya mengi katika eneo paka watu akasema kwamba huyu ni sako. Labda tusihukumu orodha ile, labda kuna wengine waliorodheshwa ambao huenda wakawa wazuri zaidi baada ya uchaguzi kukamilika, watu kula viapo na kazi kuanza katika mabunge yetu ya Senate, bunge la kitaifa na wakilishi wadi. Kama nilivyosema, nafikiri anavyosema daktari ni kweli, lakini nyongeza zaidi. Naam.
pamoja na kucheka kwake. Akubaliani kabisa pamoja na hayo, wajua swala hili la kijinsia ambalo nimezungumzia hapo awali ni swala ambalo ni telezi sana. Kwa sababu jamii nyingi nchini Kenya bado ni jamii ambazo zinaongozwa kuumeni. Na swala la katiba ya Kenya kuhakikisha kwamba mabunge yote mawili, iwe ni katika seneti, iwe ni katika bunge la kitaifa na mabunge ya kaunti, yanafuata katiba ilivyo, kwamba isiwe kwamba wabunge ambao wapo pale kwamba ni jinsia moja isizidi thuluthi mbili. Ikawa kwamba kiuhalisia katika jamii zetu, baadhi ya jamii bado ziko katika hali ambayo kumchagua mwanamke inakuwa ni tatizo. Kwa ndio sheria zikaundwa kwa namna ambayo, pamoja na kwamba kuna wale wabunge ambao wanawakilisha wanawake katika kaunti 47, ikawa kwamba kuwepo na sheria nyingine ambazo ni pamoja na uteuzi ambao tunasema, ambao utasaidia kujaza. Lakini si hiyo tu, lakini kulea, kama ambavyo umeuliza, kulea baadhi ya wanawake ili waingie kwenye uwanja wa kisiasa, ulingo wa kisiasa, ili watu waanze kuzoea, ili baadaye waweze kuchaguliwa. Na tumeona kuna baadhi ya mifano ambayo imefanya hivi. Baadhi yao wameanza wakiwa wateule, kwa sasa hivi wameweza kuchaguliwa na wamekuwa ni wabunge ambao kwa hakika wanawakilisha, sio wanawake, lakini wanawakilisha sehemu ambazo wamechaguliwa vizuri zaidi. Kwa hiyo naona kwamba kuna nafasi hiyo pia ya kulea tamaduni hizi kwa namna ambayo mabadiliko yatakuja polepole, ili baadhi ya jamii ziweze kuzoea uongozi wa kike kama sehemu za Masai kwa mfano. Utakumbuka kwamba yule mbunge wa Kajiado Mashariki, alipoingia kulikuwa na tetesi kubwa sana, kwa sababu jamii ile ina tamaduni zake, kwamba kwa mfano mwanamke hawezi kuwa amesimama ikiwa wanaume wameketi chini, kwa sababu yeye ndio kiongozi, lakini si tamaduni yao. Lakini sasa baada ya kuchaguliwa yule mbunge, wakaanza kuzoea, wakachagua mara ya pili, na sasa ameteuliwa tena. Lakini katika sehemu nyingine utaona kwamba kuna baadhi ya wanawake ambao wameteuliwa kwanza, baadaye wakazoea, wakachaguliwa. Na nafikiri ni nafasi nzuri pia ikiwa vyama vitalea tamaduni za namna hii, katika sio kusawazisha tu katiba yetu, lakini katika kuweka watu wote pamoja, jinsia zote pamoja, na kuweza kuwa katika jamii ya kimataifa. Unaafikiana nafikiana naye, isipokuwa utundu ndio dai kwamba unao leo ni kwamba aliyeteuliwa na mwenye chama atamridhia aliyemteua, na mara nyingi ambayo yatamuongoza yatawiana na mwelekeo aliyemteua. Ni thuluthi, labda thuluthi moja tu alivyomtaja yule mama Kajiado Mashariki. Akanikumbusha pia mheshimiwa Timu Wanyonyi ambaye mwaka 2007 kateuliwa kama diwani, baadaye kawania, tena karudi kawania, tena yowania. Kwa hivyo ni wachache sana kakangu, lakini kwa ujumla wale ambao wameteuliwa watawiana katika matendo yao na matamshi yao. Angalia wale ambao wamekuwa ni wabunge, na amewataja profesa, ambao ni wabunge sasa hivi na bado wameweka katika orodha. Angalia kwa mfano mbunge Gatundu Kusini, nafikiri mheshimiwa Moses Kuria, ambaye yoania ugavana, lakini baadaye ikaonekana kwamba ashajiweka katika ile orodha ya uteuzi. Unaona bana? Angalia mwingine ambaye yani kwamba uongozi wake hautaki tu ukose kama chama. Ndio maana kwamba kama atafika hapa nafasi itapewa mtu mwingine. Lakini kama labda itaenda ndivyo sivyo, lazima tupate mchango wake katika bunge. Lakini sivyo kaka, ni ubinafsi. Maana ingalikuwa vyama ambavyo vinaongozwa na falsafa na miongozo fulani, kwa mfano ANC Afrika Kusini, ungesema kwamba wameangalia wakaona kwamba mheshimiwa Zuma lazima ima faima aingie bungeni. Lakini hiki ni chama chake bwana Kuria, kwa heshima kubwa yeye anasema kwamba ametosha na anawania ugavana. Inakuwaje tena yeye anajiteua kuwa katika orodha ya uteuzi? Angalia mheshimiwa Ketwa Ruguru, yule aliwania katika mchujo akaanguka, amewekwa. Angalia mheshimiwa Mbadi kutoka Suba, aliwania mwenyekiti kitaifa wa chama ODM, si kwamba ni mtu hoihoi, kaanguka bwana, kidemokrasia kaangushwa.
kaambiwa kaa kando, Gladys Wanga ndiye mwenye kuwania, amewekwa katika uteuzi. Kwa hivyo hili neno la kuteuliwa na vyama ni neno ambalo ukiangalia kwa undani lina ufisadi, wala si haki kwa ujumla. Wachache wako na haki, kwa wingi kuna fisadi kiasi fulani. Kuna ufisadi naona ndugu zangu studio na wameamua waweke kila kitu, wanasema kwamba ukiangalia kiukweli hakuna haki inayosimama. Kwa ndio au la, kabla tuje kuchanganua zaidi tukirudi, kwa ndio au la IEBC irudishe ile orodha tena kwa mara pili ama ipokee tusonge mbele kimtazamo wako? Maana kwa walirudisha ile ya kwanza, je hii ya pili kimtazamo wako irudi? Wataipokea. Iko sawa. Wataipokea na iko sawa kwa sababu wameangalia masuala ambayo yanalingana na sheria. Lakini kiundani sisi tunaiona tofauti. Lakini kisheria pale tutaweza funikia tusonge mbele. Kaka hatusemi kisheria imevunja sheria. Nakubaliana na daktari. Kisheria iko sawa, lakini tumesema mle mle ndani katika kutia sheria kuna fiche. Na fiche ndio tunalaumu kwamba kimaadili si sawa. Kuna fisadi. Sema kitu habari ndio hiyo, ni saa 5 dakika ni 5 saa za Afrika Mashariki. Studioni tuko watano, upande wa pili yupo Lulu, niko mie, niko na daktari hapa Lutala Mkwana, Luchetu Likaka na Profesa Ezore Mugambi. Tukirudi tunazungumzia mengi. Kumbuka siku ni 11, usipopata ushauri uende usifanye maamuzi ya busara. Tunasema umoja ndio nguvu, na nguvu ziko ndani ya Sema 2022.